Miracle. Tumekuwa the JC Circle choir. Yes. Tulikwambia tunakuletea praise and worship. Yes, si ni kanisa tu. Yeah, ni letu tuko studio, you know. Yeah. You know na tumepaka mwa. You're bringing church to your house. Yes, bringing church into your sitting room. Yes. And thank you so much for tuning in. Karibu sana tena. Wacha nikukaribishe hii ni JC Circle. Yeah. Like nilisema tuko na wase amazing on the show and we'll be discussing how this music industry works and how you can join and how you can earn out of it. Leo tunaanika kila kitu. Yes. Kitaeleweka. Kuna watu wanashangaanga, manze nikienda pale nina minister, maybe I'm going back home without even a single coin. Maybe manze inakuwa tu ni ngumu sana. Ina discourage wase, yani unaogopa hata kujoin hii ministry. Yes. But leo tuko na magwiji wenye watatusaidia kuchambua hiyo story. Yes. Before atatuendelee kuongea sana. Leo tunaongea sana. Na wakati wa watu. Na ni wakati wa watu. Let's just give them time. They introduce themselves. Yes, kuna na mwenzetu Bensi. Tuanze na wewe. Yes, my other name. Wewe unajua hapa ni home mdogo maana unacheza hiyo. Mtu amekuja hapa barabara. Timu hii feels at home. Eh, hapa mazeni home. Acha niseme hivyo, nimefika kwanza nikatoa viatu nitetoa chai. Kwa nteremsha na ubusuma. Imani. No, so my name is Bensi. I'm an artist. I am also a music producer and a Lux Entertainment. I am also a songwriter, which means I write songs for myself. I also write for other artists. I am a recording and performing artist. Hiyo inamaanisha unaweza niita show yako. Kama ni wedding, mimi naimbanga kwote. Yes. Unza hapo kwa wedding. Sana sana hapo. So yes, I think that's me. Hizi una kazi nyingi. Na nimeacha zingine juu sitaki kujiringia sana. Yes. Sitaki kuintimidate. Hizo vitu tutaongea katikati. Mimi nitapop up. Zitakuja. Alafu wana wafara itmasi. Tuko na mzito amepamba. Unaona hiyo pamba yake? Sio. Amengara. Kungara. Yes, to introduce kwa watu wengi. Sisi tunakujua hapa lakini wale watazamaji tutafanya. Bwana Yesu asifiwe. Nafahamika kama Jibena. Yeah, that's my name ya kiusani na ya ID ama M-Pesa ni Bernard Maina. Yeah. Nimeokoka Yesu ni Bwana. Yeah. Na run company inaitwa King Biz Incorporated, Kingdom Business, where we manage artists, kumenta, na pia tunapanga events. Yes. Above all, tunasaidia msanii kutoka scratch to somewhere ambapo pia naweza jifahamu why they are into what they are doing and also kumguide on how they can make something out of their music or their talents. Powerful. Yes. Now, kuna wale upcoming artists usually say getting into the industry is so difficult and if you get in kuna vile unachezwa kuchezwa. Ehe. Sijui pesa sijui zinaenda wapi. Unaona login alipwa ukienda kwa kifamsho. Login alipwa 50. Kinalipwa 50k. Wewe performing artist unaambia umekuja unajua umekatendrezia flani. Na hiyo sasa ndio malipo yako. Please address such issues. Okay, one thing about unafaa kukubali. Wewe ingia kwa music leo na we expect to make big money. Ben will tell you. It takes time na patience. Well, kuna mwenye labda anapatiwa hiyo 50. Yeah. Amekuwa na amework for it. Yeah. But as long as you're into it and you're passionate about it and you're focused, definitely money comes. But usiingie kwa music ukiexpect do immediately. Haikuji tu hivyo, but work on it and along the way definitely. Yeah. God si mwanadamu, he is faithful. Yeah. If he called you for it, ataku reward for that. Wow. Powerful. Na unajua pia unapata Bensi, kuna hiyo point amesema msanii anaingia alafu anataka kuan hapo. Maybe you can tell us, unajua watu wameona Bensi mahali amekuwa. Unaweza tuambia how long it took wewe kufika mahali unasema music ina pay and maybe sasa ukasema about production, ukasema sasa hata nimefika step ya kufungua studio also I earn something extra from it. For me ilikuwa a bit different because nikianza sikuwa na business in mind. Nilikuwa tu kijana na passion ya muziki. Nikamwa let me do music after high school, that is. Then after a while nika realize naenda studio, then sijui kuji express. Nimeingia na idea ya hip hop natoka na beat ya dancehall. Wow. Simply because siezi ambia producer I want a snare that goes like this na nataka melody and even sijui kuji express. So nikaenda ni learn kiasi and then in the process of learning hiyo nikapata ni kitu naweza do.
So for me ilianza is music. Na iliteka while I'll be very honest, because it wasn't until nilitoa song flani inaitwa How to Die. Hapo ndio sasa at least vitu zilianza kuluka up, because wase wengi wanakuona kwa TV wana assume ai humse ana make ana make do, but that's not the case. Unaweza kuwa na hit song sahi but you're not earning anything. Na unaweza kuwa na song si hit but you are earning a lot. True. So there's a lot that goes into the music that is business wise. Inakufanya una learn vitu kadhaa, ndio maana Bena anasema si kitu ya one day, ni learning process. Ndio maana kuna time ilikuwa naulizwa Bensi tunaweza taka utoe hit song, and I wasn't ready for that. Cause nilikuwa najua naweza toa hit song, na ukipatana na mtu kwa street anaona venye ume beat anasema huyu mse ana struggle. Sikuwa nataka situation kali. So nika decide let me learn, let me understand what it is that people do to earn money from music. So it takes a while, but ukiwa na passion venye Bena amesema, ukiwa na passion na uko consistent and you know exactly what it is that you want, you know that God ndio alikupea hiyo grace, utaan. Wow. And this involves a lot of humbling yourself and understanding your journey, understanding your process. And today we are discussing how you can earn a living in the music industry, whether you're an artist, you're a DJ like DJ Nix hapa. Pia atatueleza yeye ana earn two during the show ama kuna something else. Yes, and Bensi, I don't know when was the first, do you remember the first gig ile yenye ulilipwa? Actually, if you can tell us ulilipwa ama utachoma kwa TV. Nakumbuka. Ushuhuda. Mi kwanza nimeenda gigs mingi sana za yenye unaenda unaambiwa, "Eh, asante sana kwa kukuja. Wewe ni mwenzetu. Enda na upako wa Yesu." Ni hudumu unafanya. Mungu ameona. Ni I can't count. In fact hata sasa kuna zenye mimi huenda na nasema tu nafika na perform na natoka na silipwi. Mpaka sasa but with a specific purpose. Najua ni nini naenda kudu na nafanya na natoka. But mimi nakumbuka the first event nililipangwa ilikuwa Kawa West. Ilikuwa Kawa West. Nikaenda nikafika hapo, nilienda na dancers, so tumefika waseka 8. Wote wanajua Bensi leo ana perform, tushikwe fair, tushikwe lunch nini. Nilipoa 70 bob. Nikaambiwa asante sana kwa kukaa. Tuonane next time. Sasa itoshi fair yangu. Hata itoshi yangu. Na uko na dancers hapo. Niko na dancers, nilikuwa na dancers fulani hapo hiyo time. Wow. Wacha niwataje, watasikia tu hivi. No, sana. Yeah, you know, masaba kuna hii pia watu wajuangi about new artists sana. Even those established artists. Na maybe Jibena anaweza tuelezea how does music pay? Umesema in Kingbees mna mentor, afia mnaelezea Mseveni ana make something out of it. Maybe can you tell us from experience ya wasanii umekuwa na wao, how umewafanya even in their early stages bado they are earning something? Kila artist kwa gift a different ama grace ya kila msanii different. Niko na baadhi ya artist the likes of Rosemary Jage, Praise McKenna, and you realize kila mtu ana make different. But kuna online marketing, kuna wale niko nao maybe hata hawako available because maybe wengine wako shule, but you get, they make money out of downloads, skiza downloads, hizi zingine kama mdudo hizo. Then there are those who wanajituma, like utapata every weekend they are ministering somewhere. And at the end of it wanapata something. Also kuna vitu kama endorsements, depending on the level pia msanii yuko. But ukianzia kuna zile platforms kama Skiza. For example, Skiza uta sign up and if you are aggressive enough you'll make money, because ni kitu yenye unauzia wase and then you get something in it. Na watu wako kwa simu yako, na watu wako na uki nimekuwa tukifanya forums na pia una advise wasanii. If you have a click of your guys about wana download music yako, you can make some things like key holders. Unaambia wase kama ukidownload music yangu kuna gift. Definitely kama una perform mahali and unasimama pale unaambia wase niko na t-shirt bili. If you subscribe to my music you get a t-shirt. Every person in that thing at a download means at a subscribe. At the end of the day there's something you make out of it. There are so many platforms about msanii anaweza make pesa kupitia, especially size. Even when you have a single song, it's possible. Na unasema about online presence hiyo. Unaweza sema msanii mwenye sahi anajua
how online also unaweza kuwa umejiweka somewhere online ikuwe bado inaleta do. Yes, I have one that I work with by platform yake iko na following mzuri sana. So hata si mzuri vile ni tuseme ni kama 160,000. But we've been able to approach companies na wana advertise what they do through her platform. Oh, so that's kama nice. Ni watu wanauza vitu, then they can use the platform. Then anafanya kama ni live Facebook on what they do. Maybe to agree in a week they post something about what they do and then they also do live like on a Friday they do a live on FB on what they do. And then we agree per monthly on what they pay for using the platform. Wow. So for an artist, it's good to have an artist promoter. Yes. It's very key to have a mentor first, because utaingia kitu na kesho, you want to be the king. You have to have people who have walked the journey. And you can't walk alone. And also be real. Usiingie unataka kuishi live ya mtu amekuwa 10 years. So unapata msee hawezi hata buy sukuma kwa kibada mtaani. Unampata usiku saa 6 ndio anataka kufanya shopping kwa mall zile kubwa. Oh, yeah. Sukuma ge buy 10 boba na buy 50 because anataka kulive ile live hata mimi ni msanii. So the first thing ni ku accept ile level huko and then also ukuwe aggressive. Usilaumu industry, usilaumu wase play Kenyan music na ufanye kitu. Yeah, you have to invest. Yeah. For you to make in a coin, you also have to invest. Yes, true. Yeah, so, see song moja na nasubua kila mtu. Then see, will tell you, hey, aduwa nalili, anatoa music, na si kila music itakupatia ile result ulitarajia. But ile aggressiveness, ama unatoa music, if it doesn't give you the result uli expect, wekelea song ingine. Usikai unalaumu wasee, oh song yangu. Maybe see timing ya hiyo song, release another song. Wow. Then ile time ya ile song ikifika, definitely you reap out of it. Now Bensi, tell us what this new thing you're doing. Yes. Nili realize nili kaa chini na team yangu tuka realize most of the artists tunafanya the same things over and over again. Nafanya mziki, na release, nafanya media tour, inachezwa poa, narudi tena square one, nafanya tena mziki ingine. Nikaona imekuwa inarika mara mob sana. Unapata wasanii tuko wengi, then tuna fight for the same spot. So I decided this is not working for me. Let me venture into something different. So tukakana team, tukarealize. Let's compile our songs. Because hiyo ni kitu scare wasee sana. Kucompile album, una songs ka 10 plus unaziweka kwa album then unazisell. You kuwa tricky kwa sababu unaweza incur cost ya 10 songs yenye unge push song moja na maybe bring the same result. But tukaona this is what we are going to do. We are going to do an event, tutazi launch as an EP. Then after that we are going to do tours. So what we are doing is we have released kama sasa tumefanya True Ninja EP. After hapo tuna follow up na events. So kutakuwa na tours za Kakamega, tunafanya za Thika, tunafanya big events that we are going to incorporate other sponsors tukaa hizo. So it's a thing that haifanywi sana but tunataka kuenda na hiyo direction cause tumeona ina pay off. Then tuna venture into selling music. Unajua sasa zingine I would tuambia how simply it is. It's simple. Wakenya wengi complain that Kenyans don't buy music. But nime realize it's because we are not giving them the opportunity. Kila artist sai ana release song anaweka YouTube. Na YouTube doesn't pay until a certain level. But unaweza kuwa na song moja na una buyers wako hata 100 and you are earning. Every time unatoa song wanajua si YouTube kwanza. Kuna place wanaenda kufika. Kama aje. Sisi tunafichulia lakini unatuambia like usiambie do inaingia aje. So let me use my example. I have released an EP inaitwa True Ninja. Tumeweka kwa platform inaitwa MOOC. MOOC wana sell, tuna sell mziki through MOOC. MOOC wana get share yao, Bensi anapata share yake. So it's a process that is growing. Na it's interesting because from sales za MOOC, venye tunauza EP, ndio tuna get do ya kupata video. Because most of the time, unapata, we release an EP, we release a song,
then inachezwa lakini hakuna ndo inakaa unaenda kubishana huko tumepigana hii vita for long time na wasee wa MCSK wasee wa Prisk so unapata wasanii ni wengi sana na nyote mnafaitia hiyo slot moja but ukipata una platform yako after mmefaitia MCSK whatever ni nini unaenda kwa platform yako na kuna do yako yenye iko hapo unapata una earn more so that's the strategy me na team yangu tume decide on so maybe process zangu zitakuwa different na maybe it will take time to grow but that's the kind of direction sisi tunatake wow it's paying off so yeah unajua sasa tukimalizia because of time naweza tuambia wale artists sasa wanaweza taka kujua unajua tuwezi kuwa na time yote ya ku explain like we know mbona kuna mbona kuna wasee umetiza unasema wa I wish tunaweza taka kujua unajua hii amepeana overlay hii tunaweza taka kujua how we can link up tujue how music pays how mentorship goes along as wasee wanaweza kupataje and maybe ile kitu unaweza sema mtu akiku approach I expect hii na si expect hii ile kitu iko ni kwamba what we do first we do it as a calling so because pia niko kwa muziki nikanichapa vibaya so I nikapata ile burden so for us we are open for guys especially even when you're starting I'm or established so maybe guys can call me on my my phone 0721 753 699 and also our platform Kingbiz Inc KingBiz Inc Kenya they can like our page and then we can discuss from there. Wow. Yeah, because we also do forums. We can also inform them when you're doing forums that also enlighten the artist. Yeah. Wow. Yeah. And Bensi, how can people reach you? My social media platforms ni at Bensi again, Instagram at Bensi again, Twitter at Bensi again, YouTube kila mahali utanipata. Tuna mimi kitu naweza ambia wasanii. Parting shot parting shot ni artist most times tunakaa tuna complain about system. But really the problem is you. Kama kuna mtu ana earn through your system, why are you not earning yourself? So kuna various ways za ku make do za ku earn. Like for example, as Ben C right now na nina I'm endorsing Lodiki collection. What I dress, everything I wear. And at the end of the month kuna pesa napata. So unapata kuna very many ways za ku earn. You don't have to kila mtu analalia tu hapo same position na unataka ku grow so think outside the box na uta grow pale shan bella kama God alikuita na kupatia way there's no need to compromise ama ku give up let's pursue whatever God aliweka in us and definitely I know of a faithful God that I make it come true. Bless you. Hey, thank you so much, that was so informative. Yes, sijui Ben naweza ku Bena neza kuhaya. Feel free. Artist promoter neza kuhaya. Feel free. Mara mimi ring na itaji kujanjarushwa vitu kadhaa. For that go. Acha tutaongea after. We shall talk. Yes, yes, we shall talk. So you can reach out to these people at Bensi pale. If you are an artist and you want to go record your song, na unasikia kuna studio. Mwambie nilikucheki JC sako na venye uliongea ni kama unaweza nisaidia. So kani discount akuletee pale. Yeah, Bernardo same atakwambia eh hapa hivi kama song inafai kushibi lazima ingie kwa platform fulani. They can instruct you maybe kwenye kunahitajika fees, kwenye unafaa kuhitaji mtu tu akukudirect. All those things. So wasumbue, usi inbox mara kwanza then una catch feelings. Endelea tu kutuma message to get his attention. Guys, thank you so much for coming. Thank you for having me. Thank you for having me.